kiongozi must have a very big ambition. Kiongozi must have an oversized ambition. Ningekuwa kweli kwa maono zangu, naona kwamba nakuja kufanya kazi kwa kiwanda ambacho kitauza sukari hapa na Londo, huenda singekuja. Nilikuja because in my mind I was seeing such a big gigantic organization. Na huo ndio mzigo wa viongozi. You must allow me to dream, to be ahead of you, to believe in things that are difficult to achieve. And that is the only way tutatembea pamoja, tukiendelea mbele.